الحمد لله رب العالمين شكرا زوتي انا استهيك مني زي مونغ مولا وفيوم بفيوتي مسماجي كتير كتاب وتشاك انتكو كتكوفو كوا كيكا تنفهم كوا مويو واكو ونأمية كوا يالي وانا يسيما باسي متكاسي سيفا جيما زي مولا واكو نكوا ميونغوني موا وانا سجودي نا موابودو مولا واكو مباكا يكفكي كيني قد نعلم أنه يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين ننشهد يكوى أكون مولا وحكي يسيبو كوا منيزي مونغو بكي ياكي هانا مشريكي نا نينا شهودية كوا متمويت محمد نمجاواكي نمتمواكي ايو منيزي مونغو تنكو أمبا بليكا رهيما ناماني نا أمباريكي متومي فموجا نواتو أن يمباني كواكي نا مسوحابا زاكي نا والي ووتي والي وفواتا كوا ويما مباكا سيكو يا كياما. Baada ya utangulizi huo jambo la kuliwaza ni katika tabia na maadili mema ndani ya Uislamu lakini pia ni tabia ya kiutu na kibinadamu iliyo nzuri ambayo mtu humsaidia mwenzake kushinda huzuni zake na maumivu mwenye kuzingatia ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu atakuta kuwa uiwazo limepewa nafsi maalumu bali Mwenyezi Mungu mtukufu amechukua jukumu yeye mwenyewe la kuliwaza mitumu yake mawalii wake na waja wake wema huyu ndio pora na viumbe radiyallahu anhum wa ardahum pale alipoudhiwa na watu wake na kukuta uzio na dharau kwa watu wake ndipo mula wake alimliwaza kwa kauli yake subiri kwa hukumu ya Mola subiri kwa hukumu ya Mola wako kwa ni wewe upo kweni uangalizi wetu wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina kwa maana subiri kwa hukumu ya Mola wako kwa yale anayokupesha kutokana na ujumbe wake na yale balaa iliyopatwa na watu wako kwani wewe hakika uko mbele ya macho yetu fa innaka bi ayunina tunakuhifadhi tunakuzunguka na tunakulinda wakati moyo wake ulihuzunika kutokana na kuwatakaza kukubali wito wa haki mula wetu azza wa jalla alimliwaza kwa kauli yake huenda ukajihiliki nafsi yako kwa ajili yao kuwasikitika kwa kuwa hawayaamini mazungumzo haya huenda labda ukajikera nafsi yako kwa kuwa hawawi waumini kwa maana yeye unaangamia nafsi yako kuhuzunia kwa sababu ya kuwapinga na kuwapuuza haki basi aya hizi na aya zilizofanana ziliteremshwa kwa ajili ya kumliwaza na kumfurahi mtume sallallahu alayhi wasallam kama vile Mula wake mtukufu alimliwaza akimulikizia asipipesha nafsi yake kile asichokiweza. Mula mtukufu akasema kwa hakika jukumu lako ni kufikisha ujumbe na juu yetu ni hisabu. Na Mula mtukufu akasema pia wewe si mwenye kuwatawaliwa.
wewe si mwenye kuotoalia. Kwa hiyo usikalifishi nafsi yako jukumu zetu sana, kwani kazi yako ni kufikisha na kubainisha. Ama kuwaongoza watu ni kazi ya Mwenyezi Mungu pekee yake, ambapo Mola mtukufu amesema, kwa hakika wewe umungui umpendaye, lakini Mwenyezi Mungu umungua amtakaye, na yeye ndiye anawajua zaidi waongokao. Kama vile mtazamaji katika Qur'ani tukufu ataona uliwazaji wa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa mama wa Nabii Musa alayhi salam, alipoamirishwa kumweka mtoto wake baharini, ambapo moyo wake ulijawa na hofu juu ya mwanawe. Basi Mwenyezi Mungu akamliwaza na kumtuliza moyo wake. Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, tulimfunulia mama yake Musa kwa kumwambia, mnyonyeshe na utakapomhofia basi mtii mtoni na usihofu wala usihuzunike. Hakika sisi tutamrudisha kwako na tutamfanya miongoni mwa mitume. Wa auhaina ila ummi Musa an ardi'i fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. كيشا منيزي مونغو تكوفو أكملي وزتين أليبو مروديشا mwanawe alayhi salam. Mola mtukufu amesema, tukamrudisha kwa mama yake ili mama apate utulivu na wala asihuzunike, na apate kufahamu kuwa ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Lakini watu wengi hawafahamu. Faradadinahu ila كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. كما فيلي مليوازو يا بيب مريم عليها السلام كتيك يا قرآن تكوفو yamekuja alipokuwa na hali ngumu. Nabii Mariamu akasema, laita ningekufa kabla ya hali hii na nikawa mwenye kusahaulika. Mwenyezi Mungu akamwamurisha muhitaji ili kumtuliza, akisema, akiitwa kwa sauti iliyotokea chini yake kuwa, usihuzuniki kwani Mola wako amefanya chini yako mto mdogo wa maji, na litikisie kwako hilo shina la mtende, utakuangushia tende nzuri zilizo mbivu, hivyo kula na kunywa nafsi yako itulie. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شكراني زوتي نزامو نيزي مونغو مولا وفيوم بفيوتي سادنا سلامو زي مويندي متمويتو ومويشو محمد صلى الله عليه وسلم نواتو ونمباني مواكي نا مسوهابا ياكي ووتي كواكيكا. Aina za maliwazo ni nyingi sana. Miongoni mwazo ni kuliwaza kwa mali, kuliwaza kwa kutua nasaha, kuliwazi kwa hisia, kuliwaza kwa maombi,
Na Qur'ani tukufu imetubainisha maliwazo ya mtume mwema kwa Nabii Musa alayhi salam, wakati Nabii Musa alitoka akiwa anaogopa watu wake, na ikatusimulia kisha chake na Firauni, na Mwenyezi Mungu akamliwaza kwa kusema, wala usiogope, umenusurika kwa watu madhulumi. قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. كما في القرآن يتبينيشا كل وازك وملائكة عليهم السلام ومتوم لوط عليه السلام اللي بأقوبة واتواك ملائكة وكم وانبيا أسي أقوبة ولا أسي هزونيك واني سيسي نويني ككنصور ووي نواتواكو. نمتم ويت محمد صلى الله عليه وسلم أمتهميزة كشكلية ما دي لهاية بورا بالا علي بسيمة متو ييوت مني زيادة يا منيامة بس أم ببي يولي أسين منيامة نمني زيادة يا ماندليزي بس أم بأسين ماندليزي نمسيمة بيا صلى الله عليه وسلم yeyote mwenye kutaka Mwenyezi Mungu amukoe na shida za siku ya kiyama, basi amsaidie mwenye matatizo au kumundulea matatizo yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema pia Mwenyezi Mungu bado yupo kwenye mahitaji ya mja, madamu mja na yupo kwenye mahitaji ya ndugu zake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibutulia katika mji wa Madina, maswahaba walimuuliza, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hatujaona watu wanaotua kwa wingi wala kuliwaza sana zaidi ya wenyeji tuliofikiwa kwao, wakimaanisha watu wa Madina, kama vile mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosifu watu wa Asharia kwa kujipamba wao kwao, kujipamba kwao na tabia hii bora, bali mtume alibusema hakika watu wa Ashaira wanapomaliza chakula chao katika vita au kupungua chakula cha watu wao huko Madina, basi hukusanya walivyo navyo kwenye nguo moja, kisha wanagawania kati yao ndani ya chombo kimoja kwa usawa, basi wao ni katika mimi na mimi ni katika wao. Hivyo sisi ni wenye kuhitajika sana kujipamba na tabia ya kuliwazana kati yetu, mpaka ine roho ya undugu na kuimarika kwa mahusiano mema kwenye jamii na kufunikiwa na umoja pamoja na kupendo kati yetu. Ewe Mwenyezi Mungu, ziunganishe nyoyo zetu na utufanyie mazuri yaliyopo kati yetu.